Kwanza kabisa kabla ya masala ya nadhiri kama wanavyotaja wanazuoni wa sheria, ni vizuri kwa Muislamu kutojiwekea nadhiri, nudhur, wala kutojiwekea aiman. Atakiwa Muislamu ajipeleke kulingana na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatazike na yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kwa imani yake. Si kama tuelewa na ikhwan. Yaani Muislamu kulingana na maadili ya kisheria anahimizwa asijiingize katika masuala ya nadhiri, kwa sababu wengi katika Waislamu mara nyingi tunajitokomeza katika mambo ya nadhiri, halafu baadaye inakuja nadhiri hiyo inakuwa ni nzito kwetu. Yuko kijana mmoja alijiwekea nadhiri, alisema mimi najiwekea nadhiri kila nikimwangalia mwanamke nitaswali raka 20, nitasoma juzuu 5 na nitatoa sadaka kwa maskini 10. Sasa ikapita kama miaka miwili, hata hajui idadi ya idadi ambayo imepita ndani yake. Ameangalia mwanamke, hajui idadi yake ni ngapi, nyingi. Sasa tafuta wanazuoni huku na pale, auliza, do jamaa, itakuwaje sasa? Itakuwaje wewe mwenyewe umejiwekea nadhiri? Sasa uliza, itakuwaje vipi? Raka 20 hata na nini tena, juzu ngapi? Juzu 5 na maskini 10, na kufunga pia siku 3. Sasa wewe mwenyewe unajiwekea vibano vizito, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia yuridu Allahu bikumul wala yuridu bikum. Wewe kwa nini unajiwekea mambo ya usur? Unayatoa wapi mambo haya, wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuhimiza kufanya taa? Na lau kama umefanya maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza katika tauba, na baada ya tauba ufanye salihat. Innal hasanati yudhibna asayiat dhalika dhikra lidhakirin. Milango ya Kiislamu yako sahali, mambo ya Kiislamu ni mambo sahali. Wewe mwenyewe unajijekea vibano na mambo mazito. Kwa hivyo fil asl ya ikhwan, Muislamu hafai wala hahimizi kufanya mambo kama haya, na ikitokea kufanya mambo kama haya, basi inaangaliwa lile jambo ambalo unataka kulifanya ni la taa au si la taa.